Katika msikiti haibahi wallahi. Sadaqatul jariya itakuli ana mtume adilu sallallahu alayhi wa sallam. Man bana lillahi masjidan bana allahu baitan fil janna. Mtu wako msikiti ama khewata ya msikiti, chaba cha msikiti, mujitu humu wakila numba katika jannani. Msikiti wa tawiku ajirizinu zila khinenda. Tindilila tikiti mama kaye na mune. Tindilila tikiti walwao tikiti mbili. Alhamdulillah china kenda safari lelo. Na dolari 40 mpela iselo. Alhamdulillah. Mujiru na kimpe kare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chimo ndani ya msikiti Masjidul Hidayah huvilowa. Ama awaji wa pisilo mbele itu wanaiwa msikiti wa Haji Heredhu. Biko ilu ya lame. Tiawita pito Kolombo bostu jonim ilu keiko inshallah. Mbele kana isa chigudbishize ama maratibu ya msikiti wa gudbishize otsi. Karka maana ya Fisa TV Barawa yiko karkanti ya mini. Kwa hosu la fanyilizowa, kwa hosu la maanae ulangalowa. Leana waliko wazi muskiti mutuchingo choloni. Chuwono waka ilu aurae. Bisabi jisiwa rafsha ningi zile selo. Isa lakini mujuri chusahilile mamazitu na wanawake ahlu khairi. Kubige hebesi kondoka fanya Baitullahi iyi. Wanawake awa kontia Amerika na mamazitu awo. Khansahani mui huvilua Oregon wako. Watomelo chavo, watomelo makti yao, watomelo fikri yao na mali yao kuwaka msikiti ya mujitu, subhana wa ta'ala. Na wawashile mujiru na watakabala, mujiru na wafanyiza sadaqatul jariya. Lianna msikiti kuwakowa ni fadhila ningi inayo. Lianna mtume sallallahu alayhi wa sallam, wakti yae ingilu madina, uzulonti ama ulilanti, trakufanya numba ya mbeba. Mbeba washile msikiti washilo. Hata inayo msikiti washila kamishakana trende lakini washila msikiti. Awali ya kanra ya ifanyizo ni iyo. Ni afdhali na mtume anahu maka dini sallallahu alayhi wa sallam. Man bana lillahi masjidan, bana allahu baitan fil janna. Mundu takuwako muskiti. Ama takuwako numba ya mujitu. Mujitu tamuwa kila numba karka janna nae. Na kuwanae karka janna chwa kila numba. Mujitu na khinkabila wantu awu inshallah. Na asi mujitu na shkabila. Na kule silamu mujitu na muwafikila inshallah. Na muskiti suyu. Kanra ya waliko hali mbali isa itomele nuru mbali sitomelo. Nuru itomelo. Langale sawi na kuwalo isa. Na mtu walisho muskiti mujitu humwalishiliza khabrie humwalishilizo langala sena kuwala muskiti finikilila zolo burashi bishila milango miwili saa ya badilila yatila milango mipia yatila na ilu finikilila mala utawadhoa apa ifanyiza masha Allah alhamdulillah china khinambila wanawake wafanyi magorofa na watomelo nako ifanyiza mahala ningi ifanyiza midubla vilowani ya ayo vilo banyani utomolo sabti ukasisho antu. Iyo inshallah na mujitu na utikabila katika mizani ya wasanati yako mujitu subhana wa ta'ala na walisha nao nuwana wawo na ahli yao nali watilo katika muskiti ziko nali wali kusitindishilo watilo ndiwo fanyizo wale seo shakale masha Allah inenzele kazi mujitu na takaballa inshallah mujitu na watila shkulu mujitu na wakabila katika mizani ya hasanati yao inshallah muskiti suu itomele nuru itomelo kula muna sulokuwa za numbaye na Baitullahi na sulokuwa zoa labuda numba za mujitu kumera khansa siku za khairi zina kinendo kuwazoa muskiti. Muskiti nadhafa ya kiwawa. Liana mtume hadia sallallahu alayhi wa sallam. Wakti ya minda il mesheza. Leilatul isra wal miraji. Hadia nonyeza. Hatta mundu tomolo shtraka karka muskiti. Fadhila zai nazo na ajri zai nazo nonyeza. Fakefa mtu na kuwazoa muskiti. Bas chidadalateni inshallah kuwasi na kuwaza muskiti. Na awaji wa wazizo mujiru na au na wawaza. Mujiru na wakabila baraka umri wao. Na wapa afia, na wadora na maradhi ya nakumero, shpende fanya kodi ningi, jina sula kula waka apa, hadha wabillahi tofiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maazizi, wene kichilinda, kichilangala kila wakti, inshallah. Jina khinletela bishara lelo, inokulao kakitu, karkanti ya mini, inshallah wa ta'ala. Na bishara iyo, muke vitu, ahalul khairi, mama yitu. Walikuwa kadiri mujiru subhana wa ta'ala dibu isfailo mujiru na maafa na ayo. Insha Allah wa ta'ala. Na iwa mbele kanaisa kuwasi chimpele chile spitaleni tila mazi fanyiza dawa alhamdulillah wele ashkali. Isa nakona suratindowa omkono. Mini yiza gadra shikilo achintu adra ila nafpele kwa mkodisho. Alhamdulillah lelo chimo karka hafisa ya mini aliporta wapeleka na mkodisho. Tindilila tikiti mama kaye na mune.
watindilia tikiti walwao tikiti mbili, na tikiti hizo zifanyilizo sahali kwao na tindiloa ni manamke ahlul khairi ahlul fadli ahlus sadaqa mujitu nambarika auladi mujitu nafanyiza bari manamke ochisula inayo viloa lela ali lela ali mujitu nambarika tomele pesa za tikiti antuwabili ndiye tomele inshallah na shitukulize dolari miateni na tikiti utindoa dolari 80 mtu moyo mkodisho atamini watu wawili ni 160 dolari 40 usalo karka pesa dolari 200 za silatilila dolari 40 sizi mama chimlatilile karka telefono yake ABC balasu vilwa ABC zina kuona unkala telefono wasi chimlatilile dolari 40 na nambari ya mama sio inshallah wa taala 40 izo na ayo kumdaita kenro oko takishkilo oko ataayesh kwa mama anubani ama shkuma hospitalini inshallah wa taala Tina uraja na ayo oko chawishere wantu wingine wako watamshiko watamkhabilo atapelo kwa hospitaleni atindoa omkono inshallah mama bali yuko pi tapelekoa si inshallah wa taala hospitaleni tapelekoa wandro uko na awe tampeleko wandro alkhairi inshallah wa taala na mobali ya mama si sulah khinonya maana ye tarafu ya nambari yake ama misidi yake ipotelo tarafu ya pesa hizo dola 40 nahto enda apa dak sinayo dola 40 na chimtukulize mama yetu chimtilile kaka mobalie kajisio wa dola 200 dola 160 tayeto shirka tikiti mbili inshallah na dola 40 sizo chimtilile kaka mobalini iwani kakuwa mama lelo mtu wa jumatatu mwezi 22 marso 2021 mama anapanda dayura na pelekwa mpodisho tindoa mkono china uraja inshallah wa taala Siyo chansulakhini wisha tena madama kula mara na kichilindro na furaha zitu na kozi zitu inshallah Na ani wote china khintarajila khairi inshallah na isa chimorka afisa China kuinra gari kuya kishitala kishpeleka alipaurka inshallah Na mama suyu ntamkasa kakanae inshallah Alhamdulillah china kenda safari lelo Na dolari 40 mpela iselo Alhamdulillah Mujiru na kimpe kare, mujiru na kimpe kare, mujiru na kindorele. Na kenda safari leo, mujiru. Kwenye nani mami? Kame na muna nje na kendo. Apanda ni? Dayura. Mashallah, inshallah, inshallah. So ni kwa sizi ya mayitu, mujiru na fanda sahali na hai? Mujiru na kimpe kare. Ayu msumelea dua, umanam kitu miru. Ayu mujiru na kupe kare, mujiru na kupe kare, imrudari ibada leh. نقدعشاء مجير نقفقير جسن يما مجير نقتز الحمد لله جسا ونقصولا مجير كاكوفا دين تقسم كلوا ما نوا إن شاء الله وتعالى سيو إيواني ناسي تينا كاكوا مميتو ليلو نكولاوا نكينا مخديشو إن شاء الله وتعالى دوا مجير نمكبلا دوا كما حالا سحالي نفنجلزا بإذن الله الباري نإساء إنكيو يا تاكسي أما غاري وبلكوانرو ألبوركا Tina kurasho inshallah wa taala shitakanda aliporka shitapaza dayura shitakuruda si ye na mune lakini watakuvuka kwani na kinenda nasi kula wakti na itakuzido kula mara shitakinletela inshallah wawa kumkudisho jisiyo jawabu itakuzido shitakinletela shitakinkudbishiriza inshallah wa taala tina uraja lamna ilo inshallah tisameheni ya taasa chakinletela na video zingi Majudia Ha, bu kadar. Ha, bu kadar. Alo. TV Barak.